ghafla bilvu nikaswa dakta kuwa maalum hey guys kamera yangu nafanya hoho mara saba ndio ifanye tell me why sorry. Miranya's family YouTube channel. Hapa ni nani? Hapa. Ndio mimi, Miranya mwenyewe. Na hapa ni family mwenyewe. Yes. Karibuni sana. Guys. We are back. Where's like mommy? Never before. Eh? Kama wewe ni returning subscriber. Fanya nini? Ka. Kapo, kunywa soda baridi. Siondoke. Kunywa soda baridi. Kwa bili yako. Na kama wewe ni mgeni. Yes. Tupungiane wani. Praise God. Nakwambia wewe sawa ni wa maana. Wewe tunaweza wewe na tunaweza. Tunaweza amua. Subscribe kabla tuamue. Subscribe. Tunaweza amua kunywa soda baridi kwa bili yetu lakini wale wetu wa kawaida kwa bili zetu. Anyway, tunapenda guys. Sana. Na nyinyi pia mnatupenda. Yeah. That is why we are here. Yes. Yaani tuko hapa kwa nguvu zenu. Yaani kwa Kidogo ni Kiswahili kingine hapo. Kiswahili ni kuibuke mzito. Nilikuwa nimeitwa mbali lakini nimefika kwa mdomo nikatoka vibaya. Phone it on. Yes. Ghafla bilvu. Nikaswa dakta kuwa maalum. Wewe usiharibu Kiswahili. Sawa basi. Anyway. We are back. Yani, watu after many, many years. Ukipost kitu mi TikTok. You guys. Give me aki mwana YouTube. Mmetutafuta. Sana. Wapi video. Wapi video. Sasa imebi tukai tu. Kama jana babe, nilikomment kwa video ya. Ya Simon Kabu. Simon Kabu. Kafani kengine ketu kasha kimbia uko. Na YouTube. Na YouTube. Ni wewe. Na unajijua. And if fans want to water, imagine there's a car EV to list imagine as a fans. Imagine. Like to the say kwanza an example in mujisikie ni. How about 26,000 what it now do? Like if it was a list. Kaka. A good zenu, number. Sura zenu tunajua. A sura baby. Anawadanganya kwa sura. Mimi nilipata mwingine tizeni. Akaniambia unaniona ngapo kwa comment section. Mimi sasa ndio nilikuja kumjua. Anakuanga. Hapo comment section. Ako sana. Anakuanga. Sasa ukikomment hivi najua ni wewe. Sasa hii ukikomment sema tu ni mimi. Ni mimi. Tutajua basi ni wewe. Kutoka Danganyika. Guys, we went to Tanzania. Hey, it was nice. It was nice. Hata mimi nilimit fan mwingine mlitoka Mwanza. All the way from Mwanza. Mimi kuna fans wengi tizeni. Sana. Mimi nashangaa mnatuelewa aje Kiswahili yetu. Yaani unakaa unatusikia. Lakini babe sasa siko baya. Sio anatusikia tu. Unajua? Tatizo anatusikia. Yeah. Kuna watu wa UK, fans wetu wa UK na Lebanon. Wanasema tuongee kizungu. Au wetu tatizo tuwafanyaje? Bebe rangi ipa. Anyway. We. Poli. Anyway. Mm-hmm. Guys, we promise you. Ya ukweli. Tumerudi ukweli. Atuta waacha teni. Lakini tunawa promising atuta ya. Atuta chana. Atuta chana nini. Lakini, bebe, wambia ni nini mefanya tumekote. Tumekua makambi. Yeah. Tumekua, Camp meeting. Lakini, tumenda camp. Watu wa Karen. Watu wa Karen camp meeting. Na watu wa Githurai makambi. Sema makambi. Yenu ni makambi. Sema makambi. Sikizane. Githurai Dandora. Mathare North. Yenu ni makambi. Watu wa Karen Oasis. Lakini yeye ndiye anabanga serious. Makambi ndio inabambanga. Makambi ndio serious. Lakini babe unajua camp meeting kama kuna chati ya kizungu imenibamba babe. Yenu mission. Si ati naijengea jina. Oasis. Oasis nilienda nikakula kuku. Chapo ni? Chapo full. Full. Full chapati. Ili yakatwa na kuku. Watu wa Oasis.
You are doing a good job. Like, hapo tu kwa chakula. Walinishika roho, acha nikwambie, umenyimwa chakula wale utadia. Lakini ndio kwa chakula, uweze msahau maisha yako yote. Tumbo ama roho. Tumbo. Lakini na pia chachi yao, kwa very lively. Yeah. Very lively. It's a good chat. Ni vile ni mbali. Ama tuame. Twende Karen. Lakini we are thinking. Lakini sita piga story na kizungu. We are still thinking. Maybe sita kupiga story na kizungu. Sita na cheka. Tuseme tu. We are thinking about it. Yeah. Watu wa Karen, akina Mangi. Talk to us nicely. Yeah. We might join your church. Yeah. Tuone what we can do. Yes. Tuone kama za wa fix, eh? Yeah, so anyway, tumekuwa makambi, guys. Tumekuwa TZ. Makambi mingi tumekuwa TZ by the way. Mbili tu bebe. Si mingi ya this year. TZ. Hem to the world. Hem to the world. Sasa kila group itaeka to the world. Trend ndio hiyo, hem to the world. Kisikia pia wewe weka kidogo ni kidogo ni kuoji. Mbona ni hem to the world? Mirani to the world. Sasa itakuwa the Miraji's family to the world, eh? Yeah. The Miraji's family all the way to the world. Yeah, anyway. Ilikuwa just a by the way. Yeah. So guys, tunakuambia why we've not been posting. Si tushawaambia ni makambi. Another thing. Mimi niliachwa wiki moja. Niliachwa 1 week. Uliachwa nyumbani. Kenya. Oh. Kenya. Karibu unitoe roho. Uliachwa. Unajua kuachwa ni tofauti na kuachwa. Siombi ifike hapo. Mungu anatupigania. God is there for us. Yeah, sure. The way marriages are being shaken outside here. Baby, so watu wameachana. Like, sahi marriages zinakuwa shaken kabisa. Yeah. Shetani yako kazi. Kabisa, definitely anawinda. Anawinda mandoa. Guys, we pray for ourselves. Also mtuombe. Yes. Yeah. But sisi Yesu yupo. Yeah. God is there for us. Anyway, niliwaambia nilikuwa nimeachwa, sawa? Kenya. Nikaachwa na simu yangu marehemu. Guys. Awe bachana, usitaje tusianze kutaja na masimu. Lakini si unatumia Samsung. Sikia, Samsung ya kiwango cha chini. Gani? Kuna Samsung ya kiwango cha juu ni mzuri. Samsung zote. Bibi Samsung nikufanyia nini? Mimi sitaki kuwatetea lakini Samsung. Sikia babe, unaongea vibaya na unaona ndio Tecno. Sikia. Samsung. Wa Tecno unakuwa na mdomo. Samsung ikimaliza 1 year hata kamera ifungui. So guys, kamera yangu. Nafanya hoho mara 7 ndio ifanye. Tell me why. Tell me why. So nije kwa mara simu kadi. Uko na Samsung. Guys, nije kwa nakosa peke yangu na wapigia story. Watu wa Tecno mchukue ni wafanyie advert. Tecno hawezi kuchukua. Wewe vinyo naongea, ufanye kuongea mbaya kwa simu juu ya simu zingine ndio upewe kazi na simu nyingine babe. Sijaongea mbaya. Just focus on your lane. Ukweli ni ikimaliza 1 year, haifanyi. Lakini fangi hivyo. Hata kufanya marketing. Kuambi watu waje. Yeah. Hii ni mbaya, hii ndo mzuri. Wewe stick to yako, why is yours good? Oh. Eh. Mine is good because of good quality. Good ama? Good. Good camera. Quality camera. Quality. Wana Tecno, baby. Wana Tecno wako na mdomo kwa watu wa Manu. Tecno. Wana Tecno wako na mdomo kwa Manu. Maniyo pana. Niwe ni wa Arsenal. Nijikude Maniyo. Oh. Mi ni wa Maniyo. Nigonge. Nigonge. Mi ni wa Maniyo. Watu wa Maniyo nasikia vile wanaongea mingi. Anyway. Guys. Msijali. Mukini allow ni shoot ni yo video yangu. Iyo simu yangu mbaya. Content after content. Kwa na wafuata wa video. Lakini ya muta muo. Nimechoma. Acha hata niona babe. Guy. Uje basi. Guy. Pole. Na ni simu ulininunulia? Yeah. Sio ulininunulia. Give
me another phone, babe, please. I'll gift you another phone. iPhone. Kama ni iPhone, sawa. Sawa. Ah, Mr. Ki, funny thing, iPhone. Maybe imagine me spend the iPhone. Yeah. So, Mr. Ki, iPhone. Mi nataka, nilia S24 Ultra. Tangalia hapo. S24. Samsung. S24 Ultra. Mbona usikii? Samsung, I'm coming. Sawa. Yeah, S24 Ultra. Mi mani iPhone ai ni ningi, ai nchemshangi damu. Ala tu kuna surprise now labda. iPhone 16. Anyway. So babe. Uko na shida yako? Guys, acha niwaambie kitu. Kesho tunaenda kwa live mchana TikTok. I'll be selling beautiful dresses for you guys. Come promote your girl. Wala mnakuwa mkitisha wao. Tulete dress kama hiyo umevaa. Yaani sasa nakuja. Dresses zinakuja. Na sandals. Yeah, sandals. Unataka for men and for ladies. Yeah, custom made. Zote. Any design you want? Any design? Yeah. Any size. Eh. Yeah. Sio tunataka kufanya biashara zote. Sawa? Huu! Kidogo kidogo naambia nitaanza kunyoa. Dala funga, nafunga kinyozi, nianze kunyoa. Kwa baba, sawa, nikitoka kwa wanawake kwa dress, niingie kinyozi. Kitoka kinyozi, niingie kwa butchery. Naanza kuuza nyama. Guys, biashara! Anyway, kwa uko hapa, na uko na job. That's my wife, anyway. Kwa uko hapa, na uko na job. Aki kuna watu wengi, aki wame inbox. So many people are reaching out. Wana inbox wanauliza kani kuna job ama nina nini. So in case uko na kazi hapa, ataka ikuwe ni utaka house girl, iku nataka mtu wa shop, yeah. Iku nataka mtu wa... Nituaje? Anyone mwetu waza kusaidia tu kwa kazi yako yoyote, ata kama ni farm boy. Ama gardener, sino? Yeah. Anyone. Ukisha to reach out, tutatafuta tu msee mfiti mwenye anaweza fit kwa hiyo job yako, si ndio babe? Yeah. Aki watu wengi wana suffer. Yaani nikionge hivyo, one day watu wote mnalalanga njaa, nitawanulia dinner. Na nitawapikia personally, I'll cook. Si ndio? I'll cook na nini? Either I cook na I'll get food ama nifanye shopping, na nilete mjipikie. Yeah, either kulingana na time nitakuwa nayo. Sawa? We are thinking about it. The best way to do it. Yeah. Our fans. Our fans. Sana sana, you must be our fan. Yeah. Though for you at least to get some benefits. Ari kwa fan wetu kazi ikitokea, yani like wewe umeangukia, bora umetufollow, either umetufollow kwa platforms zetu zote. Follow all the platforms. And then comment on our YouTube videos. TikTok videos. Si lazima comment zote. Bora tu umecomment kwa either at least tutakujua. You see, sisi u reply comments zote, si ndio babe? Na kama uko na shida, just comment hapo. And unaweza kuja hata inbox tuandikie shida yako. Kama ni yenye tunaweza kusaidia, we reach out. If we can't, tunaweza ask help on your behalf. Yeah. Si ndio babe? Tukipata mtu anataka kusaidia mtu, we reach out ili at least tusaidia. Hey, guys, stop thinking about committing suicide because you have stress. Hiyo tuweni tuko akili. Yani, hakuna pesa, you know, ni ukweli tuambiane. Si ndio babe? Hakuna do, sawa? Lakini tuwajaribu ile kidogo tutaweza. Yeah. No. Yeah. So at least tumerudi na good news kuambia tupo. Sawa? Atuko hapa kusaidiana. Yes. Kidogo kidogo nianze hadi niwaambie nitaandikia wimbo. Okay. Kuna wimbo uliniambia utaandika by the way. Nakuandikia. I still wait for it. Nakuandikia. Guys, I'm a composer also, yeah. Watu wa Danganyika, thank you so much. We love you. Yani wale watu ni wazuri sana. Lakini, watu wa Dar, barikiwe sana. Watu ni wafiti. Watu wako sawa, hospitality. Unawakaribisha na matawi. Top notch. Hivi tu. Yani kukaribishwa.
So guys, tuna mengi ya kusema, tunataka kuwa brief. We are back. Yeah. We are back. So next video, I think itakuwa challenge. Sindio? Probably. Mm. But kesho tutakuwa live. Yeah, kesho tutakuwa live. Mchana sitakuwa na yeye, nitakuwa na my sister, alafu jioni ndio maybe tutakuwa na wewe baby, sindio? Yeah. Eh, so tutakuwa live. Ukitaka anything godi godi. Hata kama uko hapo ndio kwanza kabiashara, usiogope kuanza. Imagine anza. Anza kama mbaya mbaya, sindio? Anza, tusukumaneni pamoja. Alafu mkitaka kuona nyole vizuri msahau kwenda kukaa ndani. Urban styles. Karibu na clean shape. Yeah. Sasa hivi vetu nywele yangu nasikia scalp yangu ipumzike kidogo. Sikia ni kama imekaa. Nikaa nimeshuka back to back. Tole kidogo. Si kidogo sana. Kawiki. Jamani. Mm. Hii wiki tu. Otherwise, guys, thank you so much. We are looking forward to bring you more videos. Yeah. Yes. Continue subscribing. Yes. Continue supporting us. Yes. Continue loving like, us. Share. Share our videos widely. Tell a more friend videos. To tell a friend. Exactly. More videos zinakuja kwa screen zenu. Sawa. Si tumeenda. Yaani hivi tu vitu hivi. Tumeenda. Kama video naambia nini? Bye. Bye.